Dio, ahí nada, agua. Agua. Agua, me cago, cago, y quiero ver esta copa. Ahora, ¿de qué ir a caridad a Firifi? Oh, yes. Que gosho, man, day. Que gangara, JK, y me siga. Que me cago, y te que me tomo, JK, y co. Wima. Oh, yes. How are you? I am very well. Mm-hmm. And how are you? I'm well too. Yes. Ndio. Niko zamba amba. Ndio. Na uko na chati mpya. Hizi mpya na bebe. Na bona hii kivugo ya hapa karibu na kigokora. Inakaa mpya. Lakini simu sasa sana. Oh, kwa hivyo niko lohoni. Uliokuwega. Ndiliokuwega. Popcorn machine. Tu aquí todo mami la moneda y que no ocurre. Gotigo a mue, mue. Dio. Le dio a que gara digita go body chair at tie tennis. Esa was a gen goniwado ita. Mande tariki miroko en Igre Muriwa match muakawa 2021. Nambere and better to embia. Yes. Very important. We have money. We have good money. Naki besanini. Yes. Kibesanini. Nimbesio kuamura. Tauga kuata million. Quarter of a million. Quarter million. 250,000. Yes. Jirimana Mary Mamilo gets an Ossiano Siagai. How not to rub your movie? Oh, yes. 250,000. Kenya shillings. Vecchi, you can get a 2 Girimana Mary Mamilo Guetano. We get a dimonia good, he had a high in Pesa. We get a pay bill number 73-64-34. Pay bill number 73-64-34. Account we kira rito wakameme. Oh, yes. Amount we kira shiri giga na limwe. Adu abele ya tano na meke lide idhari. Ndiyo. Mena modu siya kia giri chyo. Idhano. Everybody tano. Na nogu gugu idha inyanya na adha keda. Oh, yes. Adu abele. Every hour. Why you got a quarter of a million idhari rito na mita hua. Ila tuwa unane adu wacho. Adu wana. Yes. O modu giri mangana mele mamirongu etano. Iyeni. Ndiyo unanendo kia nyure kia sunjie kia mita. Haria pay bill 73-64-34. Account we kira rito wakameme. Yeni. Amount we kira shiringiga na limwe. Oh yes. Vokete. Raure. Bobo wajana data 6. Raure. Eh. Kaniyo nakavire. Kaniyo nakavi. Mako me partner. Business partner. Oh, maluta biashara hamwe. Yes. Nyele metoko seasoned merchants. Meda ya kiria kiria katia. Kiria kiria aria. Yes. Maigwe ne kina kiria aria. Okaigwe ne mane heki. Mane hete maski. Madhiyo oguo. Nyalu we monete kabere. Madhiyo aginya Dubai, China. No, Kanaido. Yes. Leuri. Heka muriko keho karenda yako mategurai. Na kumanika na kumatiga me rio aine. Karenda yako mashuhia. Yes. Na odo siyori. Marawana matige kuwa muriko siyo. Marioi? Marioiki. Yes. Mara importe teriri. Hemu doa mamisilidi ya kimera he kufuri siho. Mudheba wiho. Si aramu. Na ni sina dhoko muno. Ne iradhiye. Ne iradhiye sana. Yes. Na siya na aramu ya siyo le. Ne te rapuro gira muge kira luboro yore. Ule. Ne takina oroje mabo. Mabo leo. Yes.
Mayu atiriri nyamu isibye kafito gisiheri nyamu isino aturiye na gasko kiryo gusita kamukoji ado ari age matana sireheri tusita kamukoji wega na rivalori nyamu twadie kwe kwedia ithie tatha makihora container ichi igire isyo tikufuri nini container igire siya kufurire okay geta morori mogima yes siya basia kinyare siya rewa ha depori timange sigire masituare muihoko toni kwa makiigaga ithe yes mai kora container ri kufuri mageria kufuri igana ri ni igireira ina Manga llegó si el día go curi. No me camera. Ay, oco ti viro li. Ay, oco viro, traisaco. Es yo necio mono iradi. Si tal en marito, no hay union. Si te hace una silla de que tú llamas a India. La tuya cana, yo que ya ni hago, está muy. Más ahora na kavi kani una kavi mara dio kwe muho muy he debe ho weta go chartu vedi to chartu vedi mara dio chartu vedi re mara kimura mze tuko na kuburi saizi naenda kwe kueda I kuburi ya ipatikani huku we uja ona kuburi kama hii mimi bado ona kaniyo kaniyo wewe nasema hii nakona wewe najua vile sisi piga biashara Bebe leta kupuli. Memu hedina kini atoka gione kufuri na ifiriti. Imu hedina ini yerea nyita re. Yes. Adhiana yo. Atoka gione kufuri ifiriti na firifiri. Kama pili, kama kupuli iko bebe leta. Kama kupuli na yada sisi napanya basara. Kani unakapi kube ni maali na plan. Makema makimu itira leo kufuri kato nita dhate. Yes. Abe alore kane iravi. Dio. Yes. Na maesa kwa yira ina. Magisoka o magia da roca, esse se acororia. Eu mamaro tinha ver a guiaça. Magia da roca, esse se acororia. Eu não mais era morrer de cupuri. Dio, mas que a mera cupuri se olhe meri. Eu nita a guiri, onde a rua tinha ida. Ida não. Não, eu tocou em maia meri. Yes, eu não roca moi. Limoda não abre mais, tu morro que tá igana. Eu morri de aqui a cupuri, cupuri na era. Vai, já tudo vai. Biachara o dinjuru. Já tudo vai de cupuri, coage. Ah, cupuri na era, zava. Leta gin katon bili keso. Leta katon bili tena keso. No maki menyere uude gani ya katia. Edhe gani ya lua. Yes. Muda nyoyo ke mange tumare uho katama kanda meri. Yes. Lune mogere da namba. Maki kwa mai gerere meheri ya hadha. Hadhara. Yes. Mogere da namba. Na mama he rutin. Maki mera wadhi ha uwani na madha meri uka choka ihe. Uka choka ringi. Uka mera nyamunezi ya di. Rengi. Yone. Deu muhede di. Aki onare uki agaka keri. Wire chartu bedi ke haru wire isi ne heu haki wire yale ukafi na kaniu bebe kaniu kujana kapi mimitaka sisi yoke ya basara kudogo bebe bali chukwa rubar mita lipa chukwa ubar Pana jali juga over meter lipa. Berapa yuko hau? Me very serious. Sasa kapiu kakan naman kaniu. Me gusa orang kupuli kueri naeda. Sasa bebe panah peleka duka gine. Panah peleka duka? Yang gine. Panah peleka duka gine. Bebe leta ku cerutu wedi. Cerutu wedi me tahu sa takwa disu buta. Me takwa disu buta ya ko? Panah patia capan panah patia manage panah patia. Are na rumuhe de dia wiki. I have sold distributorship. Right. Can you na kano? Sawa kama ni hivyo nataka. Kufuri tuko nazo. Oh, nyinyi iko kiasi gani nataka jua? Mimi nataka jua ile quantity ile iko quantity. Kuna container mbili sahi tume actually zilikuwa nne. Mbili zijaenda. Mbili ziko Nakuru. Na zinaisha leo. Sasa kama unataka kufuri, sahi ya tudiru na deni. Umeona ni kitu inaenda. Mimi kusaona, mimi siku mbili watu ya duka. Watu enda uza rudi tena, jugua uza tena enda. Mimi taka. Sasa konto inabiri, hizo sinakuja kitu milioni samba. Milioni samba sikiwa sote. Dio atrizi tukuwashie msigo. Dio uwe niwe unandio nayo direct peke yako. Mila kusuburiana na watu wegi.
itabidi utupatie 8% ndio tunjue tuko katika mkutamba hiyo ingine utatumalizia banda hiyo ingine ukiusa na uweska naso wiki mbili ah kuna zida kaniyo wewe bora naambia mimi bana batia mtu mwingine mimi sawa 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 wewe leta mimi tatuma lori wewe nasema mwivoko tatuma lori naleta kupuli mimi navekia wewe pesa bank mna ikiro milioni siga no siga noda oh yes to cut the long story short mwadumu mna haniki like 6 months ago na kuma muthenya ole continuation ya thodirie kwa charo tuvedi ndarie dia kuvulio ne mwe Uede ni aseto. Aye kiona uzao kuvuria na ziona ithirathie ri. Ageria kuorea kanio na kaviri. Mazejiria naba. Akilaunt kinyamana hand medwo. Uthie mundu ramo na mareke ile cia ina. Migo tupana matumana aido. Kani unagapi mkora? Iva tutachomeka kwa setani. Bagadi taenda kwa setani, tachomwa na gas. Vatu mkora kabisa konman, letea mii kupuli. Hata mina jaribu punga nae kwaku. Kama na nyesa, panda pukuka. Yamle no de raigo ka. Ena ne mureo tu como. Na mo wa na mo te pa.